Hii ni haki yetu na ni lazima wakaaji wa hapa wapate maji. Ne aikari amatora ma junction kabia moto na mogotio maroganete farafara nene ya kuma na ikuru gothie ginya mogotio makimenereria itanga iria chikoreto chikihigeria loelo alongai mwana wa rugongo niguo kurema anyanya na mahoa no gucongereria aikari aya kwaga gukinyirwa ni mai mwana wa kianda. Maihoreto nne matokoya aikari aya ni mamenereria giko kiukuana mahio mao no kuhinyara ona kuona matire na mai mama hothero. Magethie na mbere na gutariria aikari aya maugete ate maingikia mateta mao itanga ici cicokaga kuhingurira mai magiko na gitumi giki makoria thirikari ingirire gatagati niguo kuhe aikari aya kihonia kia na ihenya. Sungu ambaye kwa eria hii juu hapa hii watu wazungu kama juu ambaye natugambia fungue maji na tufungulie ile maji chafu hapa. Sheria, tunaomba serikali atusaidie maneno ya hapa juu. Sababu wasipofungua tutaendelea kufunga barabara na wakifungua na wafunge tutaendelea kufanya maandamano mengine. Yeah, watajiri sasa juu wanatumia sasa serikali vile wanataka, anatumia nguvu zake kufanya vile anataka. So sisi tumesema watu kama wakazi wa huku tutaki hiyo mchezo tena na tutafungua barabara sasa ile maji itakuja. Aikari aya ni mathiete na mbere na gutariria mitangiko yao kuona nginya ciana ciao citikoretwo cigithoma na njira huthu kuona mathiaga thukuru na gucongererio ni kuinuka ni wagi wa mai. Oho ni maugete ate ni makoretwo na thina wa mai ma mahuthiro ya shule hapa waende shule. Wengine sasa wameingia sasa maneno ya kwenda shule na kutoka sauri hawana maji ya kukunywa. Maji na bila maji hakuna uhai, maji ndio uhai. Mimi popote mahali nimetembea lazima maji iwe. Sijaoga kama siku tatu bila maji. Leo aikari aya ni maiketi aleta na kore atongoria ao kuona MCA wa wadi eno ni amatigane iria na gitumi giki makoria aingirira kumahe kihonia gia thina uyu. Na MCA ata mwenye tulichukua tulimchagua sijui anafanya kazi yake ni gani. Maji tunahangaika, si ufanye namna ya maji? Na MCA hawa ndio wangekucha. Maana sisi tulichakua viongozi watu wakilisho kule mbele. Hatuwezi angamia chinzi hii tukiwa na viongozi. No ona kore owo munini wa county commissioner wa Rugai Dennis Kieti ni amenereria giko giki na kuria aikari aya gwetha njira njagiriru cia gwetha kihonia gia gutura gia thina uyu wa mai. Huu ya kudumu ni kuhakikisha tuna monitor hiyo maji tukishirikiana na wananchi tuhakikishe kila mtu amepata maji na watu watumie maji vile inafaa. Wenye mashamba kubwa kubwa wamechimba balls watumie balls wakati ya kiangazi. Jelifotera Otana TV kuma agishiwa buge kia Lugai County ya Naikuru kitawa Michael Mwati.